Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yaguse mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram watoa taarifa kwa umma kuwa Vitalis Mayanga, mshambuliaji kutoka Ndanda FC, amejiunga rasmi na klabu yetu, na yeye pamoja na beki mbuki na faso Zana Culibaly wamepata leseni za shirikisho la soka Afrika CAF zinazowapa fursa ya kucheza Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo Simba wameweza kumsajili mchezaji huyo kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bali na Vitalis Mayanga, kuna wachezaji mbalimbali ambao tayari wamekusha kutoka katika klabu ya Simba kufanya majaribio kuona kama watafaa kwa ajili ya kusajiliwa na klabu hiyo. Tukumbuko tu kuwa Simba wako huko nchini Misri wakijiandaa na mchezo dhidi ya National Ahli katika mchezo wa kundi D wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunatakia kila laheri Simba katika mchezo wao huo waweze kuibuka na ushindi, na tunamtakia kila laheri Vitalis Mayanga ambaye ametoka katika timu hiyo ya Ndanda FC. Na iliwahi kuvuma kuwa mchezaji huyo anahitajika na klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuonyesha kiwango kikubwa kabisa na mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezaji huyo akionyesha kulishambulia na kuweza kuonekana kuwapa shida sana mabeki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo huo ulitoka goli moja kwa moja. Na basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante.